inaorea wadau wadau let's maudi wote karibuni kwa another episode ya riba na rienge fadhi kiwa ni ile tesa tesa sako kadere himself akiwa ni moas mdrue samu kipenda get the rice favorite boy jusha tusha juana acha tulole venye headline zetu zina moja leo maonji vona ndege wa razi studio kugeuka pedi kukanyaga mdagi mdagi ni lawama na tukingia tispo KPL kwangu kiana masponyo mtu yangu sit back relax and enjoy lama ya rona venye lilandi mtie tumanze ilista picha rege ya kukulambu kutunalandi direct adi mtie chakangema nyeko county ya muranga asa apani ngori juma onzi vombekse na sinya moja manze walicheza flat na wakateka mtoi wa miaka 16 nadaiwa huu mdenge alivutiwa na huu sinyaka ambio tupatane kwa fore na venye walipatana manze jo huu sinyana waka kamjeskake walitengeneza bediko na mashitu za manyoya asa po na wakamkula inadaiwa wadau venye walingamhi rada wali jagas na wakakaa mkuu bitika lakini masinya wenzao wakakaa mkuu wa Korea kukaa mkuu wa Korea pia wao walibitikwa na onji vo mmoja tu ni aliweza kupigwa mashegere hao wengine wakiweza kusepa kulingana na big wa him tu mwanaitwa Agnes Kaloki amesema wakoida na lazima wadauka hawa watapigwa mashegere juu vitu kaa hizi hazikubaliki tuna chant bombo klatu wenye wanaita bia kutekawania juu heshimu miaka zako Venye chuo zili tingwa manze kuna wase wali sota jua kuna pocket money na ikabidi wasakanya mboka ndetu za kuweza kuwai machoa tunalandi mtieti ya nyeri kwenye studio mwenye likuwa na chopia pande ya jai kwa talipigwa mashegere jua kuwa pedi na dhegi kulingana na masanse wali mtrapa kienda kuchukua supply yake ya mali na asa pondo alipigwa mashegere na venye liona alipiga doof mpara aro lakini kake kali nuka jubado alipigwa mashegere venye usoro ilifanywa ilipatikana huu mjango alikuwa na ndakla mbekse peng mbekse za kusanywa alafu bado alikuwa gana ngango 300 liters na bado alikuwa gana 55k kwa ndakla yake kulingana na masinya anadaitangu huu mjango atoke chuo manze kumekuwa na uthegi kibao na kutire imekuwa kisonga sana nyewe kila mtu na mboka yake lakini huu alichatisha kake kakauma nje Wale wase huu step mdagi mdagi bila pressure yote Manze wako ata higher risk ya kupata rona Kulingana na research ilipigwa pande ya UK Waliona tia wase wanaweza kuwa wanangori fulani kwa mwili Enye huwa inawafanya wale geze kwa step yao Tayari wase 976 wenye hukanyaga mdagi mdagi Washakembwa na rona hii mtich Alafu hii research ilipigwa kwa wase 414k Ndiyo hizi zikaweza kulolo Asa hii namba za rona zina zidi kuchatua Tisha Kenya tukiwa na wase more than 11k Wenye washa kembwa nayo Na globally kia isha gonga over 12 million Ndu yangu stay safe Ataka unakanyaga mdagi mdagi Sayuta itabidi utoke siyaka siyaka ujiprotect Kwenye tispo Kwa unawependa game ya Kenya Unweza piga sherehe sasa After KPL kwa ngukia masponyo Nick Mwendo mwenye ni big wa FKF Hamesema masponyo wapia wa KPL Wanaitua Bet King kutoka pande ya Nigeria Hama guys watatua 1.2 billion Of a period of 8 years Ikiwa ndio the biggest amount of money Ishawa itolewa na masponyo kwa Kenya Premier League After Sportpesa wali jiondoa manze kumekuwa na lawama kubwa Juu Kenyan Games imekuwa zikishuka bei sijui tupige para mbiresho ama ni aje SP walitoka alafu watu wengine wa bet wanaingia nyewe Kenya ina wenyewe Tinga kashala Lakini before tuende lazima ni kuangushia Moje wa genge leo Ni mdagi ni nini Mdagi mdagi ni slow ama pole pole Nyambuliko ama mfano katika ka sentensi Ikiwa ni TBT form ni mdagi tu Mtu yangu kama kawaida subscription ni asa pa Ukitoka kwa ndakle yako mask muhimu Alafu sanitization ukiwa kwa madhiri ama ukiwa stra zako Inaokorea